Oe beza, mambo zako? Safi. Ebana, naomba kujua, kati ya Epoo na Tufaa, lipi zuri kwanza? Yote mazuri. Yote mazuri? Mm. Naomba niambie Epoo na Tufaa ni nini? Yote ni matunda. Yote ni matunda? Epoo ni tunda na Tufaa ni tunda? Yap. Ndiyo. Sasa mimi kwa wewe wangu sielewi vizuri. Naomba niambie Epoo ni tunda gani na Tufaa ni tunda gani? Epoo ni tunda tu kama matunda mengine ya kawaida, kama maembe, kama nini, lakini ina ladha tofauti. Ah, kwa hiyo kumbe Epoo ni tunda kama maembe lakini ladha yake tofauti. Ah, I said ni kwa sijui hiyo. Ngoja nifurahi kidogo ehe. Alafu Tufaa. Tufaa the same the Epoo, ni sawa sawa na Epoo tu, uzuri wake, kila kitu. Eh bwana, kwanza kapiga na Kiingereza, Kiswanglish. Akwambia same to Epoo. Eh brother, kwa hiyo umekubali kwamba yani nikuulize tena, kati ya Epoo na Tufaa wewe unapenda nini? Yote napenda, kutokana yote ni sawa tu, ila jina tu ili Kiswahili, Kiingereza. Ndio hivyo. Ah, kwa hiyo Epoo ni Kiingereza. Kwa hiyo Epoo ni tunda la Kiingereza afu Tufaa ni tunda la Kiswahili. Ah, yote ni sawa, ila majina tu yani yanatofautiana. Ah, kwamba Epoo ndio hilo lilo Tufaa. Eh. Eh bana, katoboa. Katoboa neti, katoboa neti huyu. Anakwambia Epoo ndio Tufaa. Karuka kama njiwa. Hey. I say, ametoboa.